Uhali gani mtazamaji wa Swahili TV online, najulikana kama Hamisi Bora. Karibu kwenye sanaa na ubunifu, ikiwa siku ya leo niko katika maeneo ya Nyali, karibu kabisa na Wild Waters. Upande wa pili wa barabara ni Nyali Golf Club. Hapa nimekuja kumtembelea bwana mmoja anayetengeneza bidhaa hizi unazoziona. Tutakuwa tunazungumza naye ili tuone ni jinsi gani biashara hii anavyoifanya. Mtazamaji, niko na fundi ambaye anatengeneza bidhaa hizi. Fundi, vipi? Salama, habari gani? Salama kabisa. Kazi yako kwa jumla ni kazi aina gani? Kazi yangu ni art design na pamba kama mambo ya kanisa na seti pale na manyumba na design. Ndio hiyo ma design, ma ofisi, ma hoteli. Ndio ninaona vile kazi zimepungua, ndio na design zimapoti sasa. Netwa nini? Flowerpot, mosaic, ndio tuna set hiyo. Kwa hivyo ina maana una kazi ya ziada tofauti na hii ya pose ambazo unafanya? Niko kazi tofauti. Sana niko Nairobi. Hapa nakuja nafundisha vijana wangu. Mpaka dakika hii nashukuru kijana wangu wa form 4 nishamaliza na anaendelea vyema. Amechukua hiyo design yangu pia. Na hizi posts naona huwa nyingi ziko round. Huwa unatumia kitu gani ambacho kinafanya zinakuwa round? Tunatumia mold ndio inakuwa round. Ndio inakuwa vizuri. Nini kilikuvutia kufanya kazi hii? Na ujuzi huu hasa uliupata wapi? Ujuzi huu ni talent yangu tu. Alafu nikaongezea na mama mwingine wa kizungu, nilienda Nairobi kusomea. Na nimeendelea nayo mpaka dakika hii nikafundisha watoto wangu. Mpaka sasa nao wamekuwa mafundi. Inakuchukua muda gani wewe kutengeneza poti moja? Inanichukua kama masaa 4 poti moja kutengeza. Alafu kuna inategemea na ile poti vile ilivyo. Kuna nyingine unaweza kuchukua kama 15 minutes. Nyingine unachukua, yani inategemea na vile, kuna chicken wire, kuna ile ya kutumia mold, kuna ile kubandika mosaic. Sasa wajua hizi poti za mosaic sasa ndio zinavutia sana. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu, Mombasa mzima ni mimi ndio nafanya hizi ma design ya flower pots. Hizi pots sana sana, hizi ni za flower peke yake ama kuna nyingine? Kwa sababu naona kuna baadhi ambazo umeziwekea maji hapa. Nyingine tunaziwekea maji, si kupandia maua peke yake. Tunawekea maji na kwa baridi, tunawekea miti yetu maua. Hatuna haja kununua zile za plastic. Viungo vya kupikia mtengenezi? Hatutengezi hiyo, tunatengeza flower pot. Soko la biashara yako likoje na wateja wako hasa ni wakina nani? Wateja wangu nashukuru, manake wakati hakuna hii mambo ya corona, ilikuwa ni tunatoka Nairobi wanakuja kuchukua. Lakini sasa hii kazi imekuwa na changamoto nyingi. Hata unapata kuna, yani kazi yote na changamoto, na hii tunaiona na changamoto sana. Unaweza kaa karibu wiki mzima hujafanya biashara, wengine wanabahatika. Hiyo hiyo. Endapo mteja ameiona bidhaa yako sasa hivi na yuko mbali ya mji huu wa Mombasa au nje ya nchi, unamshauri kuipata vipi na mawasiliano yako? Hii ni kwa tuna nini, kuna ile transport ile ya nini ya costi, basi tunaweza mtengezea na tumanie. Tunaongea kwa simu, kila kitu ni M-Pesa. M-Pesa tunashukuru ime. Na simu ya kazi ni vizuri, tuna namba ni 0715 680394. Hapa kunaitwa kwa Ponda Wehu. Naona una vijana na pamoja na wasichana. Je, unapeana ujuzi huu kwa vijana kwenye kazi yako? Ninapatia vijana hii kazi kwa sababu vijana wengi wameingia mambo ya mkoka, mambo ya uhuni. Ndio nasikia kuna wakali kwanza, wakali wao ni sababu hawana kazi. Lakini mtu akiwa yuko busy zaidi hata kwa na ile kufikiria mambo ya uhuni, akitoka kwa kazi amechoka aenda kupumuzika. Lakini ile mambo ya kukaa kijiweni ndio inaleta mambo ya uhuni. Kwa hivyo naomba serikali kama kuna uwezekano hawa vijana mambo kwa vijiweni iwache, wapatie maujuzi, ndio itasaidia huu uhuni. Bei ya bidhaa zako inaanzia pesa ngapi hadi ngapi? Hii inaanzia 300 inaendelea mpaka 1700. Sasa kama ni zile makubwa kabisa zile za mosaic ndio ni 1700.
kulingana na zile material, maana yake tunanunua saji na STM hizo manini ndio zikao gali. Pi kinachokokera ambacho kinafanya kazi yako iwe na changamoto na wapi serikali au idara husika iweke sawa? Kuna hii changamoto ya manispaa, wengine wamefutwa kazi lakini wanakuja wanakusumbua na kuambia nini na nini mpaka utaje kwa wakubwa ama umtajie kuwa utamuipigia simu mheshimiwa Hassan Joho, ndio mtu anakuogopa ndio anakimbia. Na ni watu wamefutwa kazi si manispaa tena, lakini wanakuja wanakutishia maisha. Unamshauri nini mtazamaji anayetaka kuanza biashara kama yako? Nini hasa cha kuzingatia cha kwanza kabisa? Kuzingatia ni heshima na usafi na kujua kuongea na wenzako vizuri, na si uwe mdanganyifu, uwe mwaminifu kwa hii kazi ndio utaweza kufanya hii kazi. Endapo sasa hivi una mtu ameona bidhaa yako au hata idara husika kwenye serikali na wameamua kutafuta soko nchi za nje, unadhani unazo bidhaa za kutosha za kuuza nje ya nchi? Sasa hii sijakuwa na hiyo biashara ya kutosha, lakini kama ni serikali ndio imenipiga msaada kama huo, nitashukuru sana na ndio nitakuwa najiendeleza vizuri kwa hiyo biashara hiyo. Kipi halisi cha kuzingatia ambacho mtu anafaa kukifanya ili aweze kufaulu kufanikisha biashara yake kama vile wewe ambavyo umeweza kufanikisha biashara yako? Hii ni kulingana na capital. Capital ndio ina kazi ngumu. Ukipata capital kuna mambo ya moldi, kuna mambo ya chicken, kuna mambo ya simiti, kuna mambo ya mosaic. Sasa kuzingatia zaidi mpaka wewe una pesa capital ndio unazafanya hii kazi. Shukrani sana kwa muda wako. Asante pia, karibu. Lakini pia naona una vijana hapa, naweza nikazungumza na baadhi yao? Unaweza zungumza nao, hata kuna mwingine ni kijana wangu nilimzaa na nikamfundisha hii kazi. Ninashukuru Mwenyezi Mungu nimemfundisha, amemaliza form 4 na nimempa hii tunasema mkoba ama bagi nimempa. Na mtaka ni muhase kwa hii kazi. Shukrani sana. Amina, karibu. Na mambo vipi? Poa nambie. Safi kabisa. Jina lako ni nani? Naitwa Ngala. Naona unafanya kazi wewe na babako. Kipi kilikuvutia wewe kufanya kazi pamoja na babako, hasa ukizingatia kwamba vijana wengi hawapendi kufanya kazi na baba zao au ile kazi baba yake mtu anafanya? Kwa sababu jambo la kwanza, unajua babangu katika tuseme katika jamii yetu hakuwajalia kwenda shule mapema, na kwa sababu babu yangu hakuwa anataka ile kumsomesha, japo alikuwa na ile uwezo lakini hakumpeleka shule. Sasa kwa kuwa babangu yeye naye alikuwa na talent katika hii art design, mambo ya pottery, akaamua kufanya kazi. Alafu pia yeye naye alikuwa akitufunza, alikuwa anataka tujue wakati bado sisi ni wadogo. Sasa ile kutaka sisi tujue na sisi tukaona hii ni kitu imetulisha na kitu inatufanya tusome. Sasa pia mimi nikapata ile passion na kwa basi acha pini ifanye, kwa sababu kama babangu hajasoma na anatusomesha na kuna vitu vingine anafanya, sio kumaanisha mimi naweza nikasoma na nikafanya hii kazi kama kazi. Ndio maana nikaamua kufanya kazi na mzee. Unawaambia nini vijana wengine ambao hawajihusishi kabisa na kufanya kazi? Kwanza ni uzembe waache, kwa sababu kama hujihusishi kufanya kazi, hiyo tayari ni dalili ya uzembe, jambo la kwanza. Alafu jambo la pili ni kwamba waache mihadarati, kwa sababu mihadarati ndio inafanya mtu paka anashindwa kufikiria la kufanya mbele. Alafu kitu cha mwisho, wajaribu kuwa creative ili waweze kupata kipato chao cha classic katika maisha. Unafurahia kuendelea kuifanya kazi hii au una ndoto nyingine ya kuifanya katika maisha yako? Hii kazi nitaifanya maishani mwangu, japo kuna vitu vingine pia nitasomea, lakini hii kazi lazima niendeleze kwa kuwa mzazi mwenyewe amenifundisha paka nimejua kila kitu anachojua, na pia kuna vitu vingine pia sisi husoma katika mtandao ili kuongeza ujuzi katika hiyo kazi yake. Kwa hii kazi nitaifanya hadi pale, yani mimi na nataka pia nijaribu kupitisha hii kazi kwa wajukuu wa babangu, unaona ile kambe ni kitu ya familia. Yeah, lakini kukuya pia kuna kazi nyingine nitakuwa ninafanya kando. Ushauri gani unapeana kwa idara husika au serikali kama kijana kuendeleza vipaji au kazi kwa vijana? Mimi naambia serikali kwamba wakiona labda baadhi ya watu ama wakiona vijana wako na juhudi fulani za kuleta kitu kizuri katika jamii, basi hawana budi kupeana support kwa wale vijana, kwa sababu
wakiwacha vile idol ndo maana utakuta kuna cases za insecurity mitaani, mara siju kuna genge fulani la wakora. So serikali inaweza serikali kwamba i support vijana, kama kuna kitu wanazafanya vijana ikawa keep busy. So ni serikali support that particular kind of people ili tuweze kupunguza pia na mambo ya insecurity na idol, na kwa idol katika society. Naona Kiingereza pia unakimanya. Wewe umesoma hadi wapi? Asivyo. Yaani nimesoma tu high school na ilikuwa ni joint college this year, lakini sio na jambo ya corona, that's why tuko hapa, lakini nashukuru tuko kazi pia. Naona pia mnauza na maua. Ilikuwaje mkaanzisha biashara hii? Ni kwa sababu hii biashara yetu hapo tunajua pia wewe inaendana sana na maua. Sasa unakuta kuna mtu ametaka pot na pia ametaka na maua, maybe indoor ama outdoor kulingana venye mwenyewe ametaka. So tukaona ni lazima pia tuwe na maua ili tusimpe shida customer kwa aondoke hapa tena akatafute maua kwingine. Awe anaweza pata hapa maua na pia pote hapa hapa. Shukrani sana kwa muda wako. Okay, shukrani pia. Mambo vipi? Poa. Jina lako ni nani? Sheila. Sheila, nimeona ukifanya kazi hii ambayo ni kazi ngumu kidogo. Nini kilikufanya wewe ufanyie kazi hii tofauti na wasichana wengine ambao labda wanafanya kazi za saloni au kazi nyingine rahisi rahisi? Kwa nini wewe uliamua kufanya kazi hii na wala sio ya saloni? Mimi nimeamua kufanya kazi hii kwa sababu kazi ni nzuri, inanisaidia kwa kulipa school fee na pia kununua chakula na mambo mengi. Kwa hivyo wewe una familia? Eh, nina familia. Unawaambia nini vijana ambao hawajishughulishi na kufanya kazi, hasa wasichana ambao wanalalamika kuwa hakuna kazi? Naweza waambia kazi, wasichangue kazi, kazi ni kazi. Ndio. Shukrani sana kwa muda wako. Asante. Mtazamaji, hapo ndo tunafika mwisho wa sanaa na ubunifu siku ya leo. Usikose kututembelea kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter na Instagram kama Swahili TV Online. Lakini kubwa la yote, kama kawaida, usikose kusubscribe channel yote ya Swahili TV Online ili wewe uweze kuwa wa kwanza kujionea mengi.